wina na hano wa hali hote nisari ya kaluma kubo nenyo wala kona kuguma enyumari ya ho ubububwa kutanzi fatinga nana mwadi reprezanta swesungu ni eflani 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 yo mwashiri jimu mbuwa ho mwane lulu samu kukuma shiri mbokoko mwana kazi ya mbulala mkuma tunani kumalihana kwa nechi mwana wana kukuma kwenye Yo me siento. Gracias.